saved kwa form 1 ama umesema? Ah mimi niliwapata form 3. But you were born in form 3. Full Armor Fellowship. So leo umeenda church ama? Leo tumeenda. Kuna siku nyamshii hata matu ni leo? Mara mingi, kwa sababu project zetu mingi tu zifanya Sunday. We believe like, hata tukifanya project, bado tuna minister. Okay, so weekdays ni ufanya nini? Job, hatu wako job, weekdays, Sundays, tuna meet. So the last time yamu natasema mlina church ilikuwa lini? Church zilifungulo last week. According to me, last week. So, what do you guys feel like needs to change in terms of gospel music in Kenya right now? Nina for change your to bring back, like to go back to like the way gospel music used to be like before all this happened way back then. Niko na vitu mingi naweza sema about that, but nasema tu moja ndio nialawa pia semea. By the way, unaongea sana. Ah, hata mdomo wako ukaongee. Tunataka sana. So changes then when it's in a film make you say unity, as in nataka like mimi naona feel kama like gospel artists wako na compete. It's competition. Ukiangalia secular artists na unity. Yeah, true. In terms of collab. Exactly. Wako na unity. It's so rare but gospel artist amefanya collab na gospel artist mwanzake. Rare sana. But sisi squeeze ni wana hadi secular artists wana do collab na gospel artist. Exactly. Unaona sasa kenye na mimi. Yeah. So una sisemi ni mbaya, yes, but na feel kama like about gospel. Una feel mbaya? Yeah. Ina depend. Unajua God anaweza use mtu yote kusambaza injili yake. True, but me I feeling you are either black or white. You can't be in between. Lakini for kufanya gospel secular akifanya collab na gospel artist, imanishi amevuka border. Unaona? Like bado message ina like, nini hapo message ile ina matter. Juu utapata Nicki Minaj ameimba ngoma na Tasha Cobbs. Na ni secular. Itakuwa tu gospel. So like ni alafu pia unajua muziki ni muziki at the end of the day. So muziki kama art pia lazima i grow. But message inabaki ile ile. Okay.
So changes gani una feel zinanidi make yourself a gospel music industry? For me na feel why embrace nini new talents ziko huko chini. So una feel kama mnafinyilia ampe they are not paving ways for you guys. See other aspects but a lot of people. By the Lord. Wape unafikiria hizo ni za kwa nini? Competition au ni kama threat mtu watu wa market ama nini? Yeah. By the way, me hata siji because yenye ukweli by the way. Sasa hizi hata nikikuuliza who is the upcoming new artist in Kenya gospel? Unajua. Mimi by the way, okay, to be honest, kuba mimi mazata sikusikizangi gospel artists za Kenya. Yeah, exactly. Sikusikizangi. Because hakuna mentorship, there is no hakuna mtu mwenye na hold some the big artists wenye huko juu sijaona mwenye ameshikilia mkono kama raise juu ama kama hako na hataki kusema tujui pia. Like mina feel tu ni kama like there is a lot of gap iko ndani ya gospel and yeah, like we really need go what we wanna need go back to God. People should like be like wachukulie gospel iko serious. Said kwa sababu na mimi naweza sema kitu moja, said kwa sababu nafanya gospel and we should do everything ni kama like it's cheap. You should look ni kama ni ya bure. Inakaa ni kama ni ya msaada in the name of it's a gospel song, unaona? Yaani chukule tu kama it's a serious work. If you have to do a gospel video, invest in a video, invest in audio, invest because I believe yeah, watu wanapenda kitu poa. Watu wanapenda kitu poa, exactly quality. Va nunua nguo, shoot hata uta haya, bora at least ngoma stand out. So kuna sababu kwa sababu artists are doing poa, wanaibisha Mungu. Ah, same hivyo, sijasema hivyo. But na wana manguo. Sijasema hivyo, but na feel kama like isikuwe ni kama like unajua most of the gospel artists wanaona kama like ni shida tu na nguo hata si major thing so long as message inafika itafika unaona au pay attention in the branding but sigwela anasemanga kama jua maana ndio ami to sujibe bible vizuri eh ndio kama ndio God pia anaangalia heart lakini unajua ufai tu kuja hivi hivi present yeah, like present what is brand okay presentable atokia na story ya Cain na Abel. Cain mbona alikuwa like God akuchukua offering exactly. Kwa sababu tu alikuwa na present hivyo hivyo tu kwa sababu like yeah unaona no. But yani jipackage design yenyewe utajua wenyewe huyu jamaa Mungu wake like Mungu wake yenyewe pia mimi nataka huyu Mungu wake unaona. Sikia tu ni kama like tunaonesha ni watu ni kama gospel ni ya mashida. Alafu pia people should change on their lyrics. Shida. Kuimba shida. Ah. Ya wabangi shida. Ah. Si tukiimba hata shida. Tutaimba shida yenye uta relate nayo. Azin uko like hey, me by then shipitika. Azin it's like lakini ile shida mtu anakuimbia shida. Sasa sema kwa shida tu zile mara tu mashida tu siku hizi. Wanalia. Hawafai kulia kwani. Afa kulia. Eh manze gospel. Wokovu si. Ule atakamkwa God. Ushaanza kulia. Anza kulia eh manze. Hata tujakataa wanafawalia but at least. Usilie sana. Praise God as in kuna vitu mingi sana. The Bible has how many books ni? Books 66. Utaimba tu shida kwa hizo ndio. There's a lot of things to be. People don't even sing about songs of Solomon because wanaogopa ni kama like the society u jamaa kwa secular. No, it's not secular. It's your Bible. Sing about marriage, sing about lakini sasa hiyo kiimba about marriage. Okay, na challenges gani say mna face nini sasa hii as gospel artist? Challenges yenye tuna face naweza sema number 1 tu ni support as gospel artist, support from, you know, the industry itself. Another one pia naweza sema ni group wise ni like people tata watu kama sisi you know coming bado tuna come up kwa hii industry so unapata yani it needs a lot juu kiangalia pia like watu kama sisi like we really value quality na kwanga number 1 kwetu so ndio maana unasikia pia tunasema like watu as much as ndio life iko vile iko like ngangana utoe quality poa so hiyo ndio like kitu pia si tuna stray for so unapata like vitu ni expensive na kufikia quality saa zingine ni hard sana so inabidi like ume work so hard ndio maana saa zingine unapata hadi wasanii wana take so long kutoa projects. Unapata video inaweza enda as high as like 100k. So unapiga hesabu unatoa pia 100k
audio unasikia 15-20k. So like si hata tu ni grace ya God, like tulipata watu wanaweza work na sisi, so that like si lazima tufike as high as that, but like vitu kaa hizo sa zingine zinaweza limit watu sana pia sisi tu vile tuko in the gospel industry. Okay. Church in you super, just like